majambazi watatu ambao wamekuwa wakisumbua wananchi hapa Eldoret town. Wamekuja leo walikuwa wanataka kuvamia supermarket nyingine kwa sababu wamezoea kuvumia supermarket masaa za jioni. Lakini kwa sasa leo siku yao zilikuwa zimefika mjini na tumewapata na tumerecover hata bunduki ambayo walikuwa wanatumia. Na hii bunduki iko na marisasi 23. Na ni unfortunate kwa sababu wote vile walisambaratika wamepatikana wote watatu. Mmesema mmekuwa mkitafuta ya kwa sababu ni tunatafuta hata jana waliiba supermarket pale Munyaka katika ile mahali ya aina koi. Siku hiyo nyingine walichukua shilingi 10,000 pale robi. Na ni makosa sana. Uliwapata saa ngapi? Wamepatikana saa ngapi? Wamepatikana saa hizi masaa kama saa 1:30. Sababu wanachukua hiyo masaa kabla wakati supermarket hazijafungwa. So muli wote wameuawa? Watatu ndio tumewapata na wawili wamekimbia. Okay. Lakini tutawapata. Sasa. Kwa santen. Last week is enough for another experience.